unavyozidi wewe kukaa hapo na mawazo unanichanganya mimi zaidi. Uko na baba Yaga, wasiwasi unatolea wapi? Kwanza baba kasemaje? Hebu acha maneno mengi kama isha mashauri. Afurahisi baada ya mvua kunyesha, itakuja kunyesha mvua ya damu. Naona kabisa. Unataka shilingi ngapi? Nipe tu 40. Nimependa ofa yako. Yani kama jana usiku hatujalala kabisa. Mtoto analia na anachemka moja kwa moja. Sina hela. Sina hata shilingi 10 ndani. Ndio maana nikaona nijibebe niji niongee na wewe mama. Kama una chochote unisaidie. Nimpeleke mtoto wangu hospitali. Na kweli kama wanavyosema ni mtoto ana joto kali kweli kweli. Sasa mwanangu, haya matatizo yamekuja ya mjukuu. Na mimi ndani kama unavyojua mwanangu, sina hata ile shilingi. Isipokuwa cha kufanya sasa, mtoto ameshakuwa na matatizo. Matatizo ni makubwa, anahitaji hospitali. Kuna mtu mmoja hivi ameniahidi kuniletea pesa zangu jioni. Endapo kama atatokea ataniletea, basi mimi rudi nyumbani kwenu, mimi nitakuja hapo nyumbani, nitakufuata wewe na mtoto, tutaelekea hospitali. Kwa vyovyote nitajitahidi kwa hali na mali. Hata kuingia nyumba jirani kukopa nitajikopesha, nitakuja tumpeleke hospitali. Sawa mwanangu. Nitashukuru sana mamangu. Nitashukuru sana. Tusaidie mama, sina namna. Hamna shida mwanangu. Tukusaidia tu. Sawa. Ndugu yangu kama ulivyoona basikeli ni hapa speed ya kutosha. Yaani kila kitu kiko shwari hapa na kusikiliza wewe. Kiukweli mimi nimalizika nayo kabisa ndugu yangu. Wala tansikongopee. Lakini sasa nilikuwa na ombi moja kwako kama hutojali. Unajua mimi hapa nilijiandaa na 40. 40 nayo ni hela ila nafikiri umeona basikeli. Ujue hii basikeli ni mpya, breki ni mpya, alafu isitoshe basikeli yenyewe ni ya gia ndugu yangu. Hebu ujipige pige hapo tupate hiyo laki unikomboe na mimi. Mimi nilikuwa nao ni hiyo 40. Na sikuongopee kwamba labda nitakopa alafu nikulipe. Hapana. Sina uongo huo. Ndugu yangu anasoma mbali sana. Nikasema hiyo 40 nilikuwa nayo hata nikuletee wewe ili ndugu yangu apatie kwenda shule. Naomba nisaidie na mimi katika hiyo. Kwa nao mimi hapa mfukoni. Da sawa. Nipe tu 40. Unaonekana ni mkarimu sana kaka. Unaonekana yenyewe kabisa sana. Mume wangu. Baba. Hey, baba shamo. Sisi hatujambo kabisa. Bwana wale walikuwa nataka shamba ndugu yangu washakuja hapo. Wametizama ile shamba amezika nalo. Kwa wakati wote wale kinipa pesa mimi nitakutumia mwanangu. Sio na wasiwasi. Eh, hey, matibabu utayafanya tu. Sio utafanyaje baba? Hapana, watu wa kuaminika sana hawa. Tumeongea nao na madalali wao, watu wa kueleweka, wamefurahia. Eh. Hey, mimi hey. Nakwambia baba, pesa inapatikana babangu wewe. Nitakutumia ndugu yangu, nitakutumia baba. Ta, tunasue na wasiwasi na hilo. Asante baba, Mungu akubariki sana. Haina shida, nitasubiri baba, nitasubiri. Asimaje? Baba amesema atatutumia hela. Asante Mungu. Kuna muda wa 20. Sasa ndugu yangu bwana. Wewe hiyo hela bwana, kampe mdogo wako aje maembe. Sawa baba. Haina shida, kama leo imeshindikana nitasubiri mpaka kesho. Shh.
Nyamaza mwanangu. Mume wangu. Basi mwanangu nyamaza. Mtoto anazidi kuchemka sana. Alafu unavyozidi wewe kukaa hapo na mawazo unanichanganya mimi zaidi. Basi nyamaza mwanangu. Kwanza baba kasemaje? Nyamaza mwanangu. Alafu mume wangu. Kwa nini usiingie ndani tupumzike ili tuweze kutafakari? Tunazidi kumsaidia mtoto wetu huyo kesho. Usikae hapo unazidi kunichanganya. Nyamaza mwanangu. Basi nyamaza mwanangu. Nyamaza. Mbona unaonekana kama upo sawa? Matatizo? Kama unavyojua mume wangu, kabla tujaoana nilikuwa na mchumba alinitolea posa nyumbani. Ni mwanaume alipata matatizo, alikuwa jela. Na taarifa nilizopokea sio nzuri kwa sababu karudi. Napata wasiwasi sana kwa sababu ni mtu mkorofi sana. Kwa hiyo unaogopa? Usogope. Mimi na wewe ni mke na mume, ya? Na tumeoana kisheria kabisa. Kwa una haja kuogopa kitu chochote kile. Ha? Kwa sawa, sawa. Mimi nipo kwa ajili yako. Na nitakulinda vile vile. Japokuwa ni vizuri kunambia kwa ili tuwe na tahadhari. Lakini hamna kitu chochote kitakachokukuta, sawa? Sawa. Ndiyo baba. Hey, vipi ulipata ule mzigo? Nashukuru sana baba, nimepata. Hey, maana kimi nilifanya hema sana kwenda kwa nini pale kwa jamaa yule. Nikakutumia mwanangu. Ah, asante sana baba. Basi ama tazizo baba, tuko pamoja wote ndugu yangu. Tutaomba Mungu bwana hata hapo na mjukuu wangu, sio na wasiwasi. Eh. Hey. Hamna taabu baba. Yaani itakapotokea basi tanjulisha, au sio eh? Usikose kunijulisha baba. Tuko pamoja ndugu yangu. Asante sana. Haya, ama kwa jambo, wote salama tuko wazima tu. Naam, asante sana, asante. Shukrani. Ah, sawa baba, sawa. Mwanangu huyo.
jamani, babangu huyo. Dole. Habari za siku mwanangu? Salama. Kwema? Kwema. Za huko? Safi mama, shikamoo. Maraba pole na matatizo. Asante. Mm. Wewe nyinyi mnaendeleaje hapa nyumbani? Si hapa nyumbani hatujambo, alhamdulillah, tunamshukuru Mungu. Dogo wangu yuko wapi? Maana nimemiss huyo. Yupi dada yako? Eh. Dada yako kapata mwenza akaenda kwa mume wake kaolewa. Kapata mwenza vipi? Kaolewa. Sabi mkubwa, mbona mnanikosea sana? Eh? Mdogo wangu mimi ataolewa vipi? Mimi sipo na sijui na mjanambia mimi sitambui. Eh? Na mimi nilikwambia kabisa bi mkubwa. Yaani mdogo wangu sija kapata mtu yote akamuoa kinyemela nyemela kama hivi. Mimi nataka nimfanyie shughuli mdogo wangu. Na akanimpambanie mimi ndo faza ujue umundani. Eh? Kwa hiyo kila kitu lazima kianze mwanzo na mwisho, mimi najua. Inakuaje sasa inakuwa kama siri sababu mkubwa. Sio siri mwanangu. Sasa tutafanyaje na wewe ulikuwa huko kwenye matatizo yako? Eh, japokuwa wewe ndio kiongozi, lakini sasa tungefanyaje na sisi baraka kama hiyo imekuja kapata mwenza kaolewa, tungefanyaje mwanangu? Eh? Hilo jambo la kustahimiliana, tusamee mwanangu kwa sababu ya matatizo yaliyotokea. Bila hivyo sisi hatujakudharau. Eh? Ni mkubwa. Mhm. Huyo jela ni jela. Kwa mimi kwenda zangu jela sio kwamba nilikuwa nimekufa. Nimeenda jela afu nimetani nimerudi. Mbona leo nipo? Nye mgenisubiri mimi, kikofteni kikontawa. Lakini mwisho wa siku nye mkifanya nye shughuli wa kina mama, hata mtu mwenye alompeleka dada yangu atakuja kuonekana kama kamtoa sehemu ambayo ulaini laini. Mwisho wa siku anakwenda kumduga mingumi, anakuja kumpa utindi wa ubongo bule. Mimi nitakuwa nakusielewi mtu ujue bimkubwa. Mwanangu, lile jambo la heri, ndio ni jambo la heri. Kwa sababu alishampata mwenzi ilikuwa haina jinsi. Na sisi tunashukuru mazali umerudi salama, basi haina shida. Hmm? Okay, sawa. Kaolewa sehemu gani? Kaolewa hapo nyuma, nyumba kama nyumba 10 hivi kupita kwa yule mjumbe yule. Yule mjumbe alikufaga yule kipindi kile. Yule vaza mzee michuzi. Yule. Ndio yupo pale. Okay. Mimi nataka nijiandae niende kumuona, maana nimemiss sana mdogo wangu. Nimekuja njia nzima nikimwaza yeye tu. Basi haina shida. Maraba kwema? Kwema, naona mmekutana wenyewe alafu na wewe mwenyewe ulivyofurahi ulivyomuona chama lako. Basi leo atulali hapa. Hatari. Sema nini bibi kubwa? Eh? Oa bibi mkubwa. Be. Basi jiandae tunaondoka wote, sawa? Sawa, lakini wahi kurudi, naenda hapo. Mnaona mmepeana vidole. Ah, tunaongea chemba hapa. Ah, sawa. Ngoja mimi nikajiandae basi. Bibi mkubwa, mimi namuiba huyu. Haya, mwahi kurudi, nataka nimpeleke kwa dada yake. Are gasuri. Haya. Sikia mna. Basi mshe hivi mzee wangu. Kwanza mwanangu pole. Pole kwa matatizo yote leo huko. Ila kibaria ile, si unajua, jela kama nyumbani. Tili ta. Ishu ambayo sabisa nikute hapa. Fanya juu chini. Baba Yaga sijui kama umetoka jela mwanangu. Au sio? Hicho kivu, kivumbi. Yani fanya juu chini. Iwe siri yako mimi na wewe. Oh, sikiliza dadi. Mimi mwenyewe huyo Baba Yaga mwanangu na kisasi naye kikubwa chuma. Kinoma. Yani na machule naye kinyama kwa sababu yeye ndo kanisababisha mimi mpaka leo niko je. Nimeingia ndichi mwanangu, nimeenda kuzama pale. Hivyo hivyo. Mimi nimetoka sasa hivi mimi nanuka mikojo ujue kwa ajili ya Baba Yaga. Mimi nanuka ufyonzo ujue kwa ajili ya Baba Yaga. Sio unanielewa vizuri? Nakupata. Mimi ninachokifanya hapa tufiche kwanza afu tutajua adabu gani atakuja kuadabishwa na kitu gani kitakachokumfanya yetu mkinde tumponde ili watu wasijue. Hicho ndo niko na kufeel. Yaani hicho ndo niko na kifeel. Kwa hiyo tufanye mimi bado niko jela. Eh, hivyo hivyo. Alafu kimazingira sasa mwanangu mimi naona ile tayari ndo ushafika kontawa. Au sio? Tuingeze tu chimbo kama vipi tukasalauke? Hivyo ama inakuaje? Lazima tuokote mwanangu. Mimi mwenyewe sio. Na mama. Njoo. Ah, bibi mkubwa mimi nakuja chapu hapo kwa. Bibi mkubwa naye kashaanza uchawi. Sasa sikia. Mimi sasa hivi na kipengele cha kwenda kumuona sister kwanza. Kwa sababu alipokaa mimi sieleka kasemu gani. Sawa. Ila sasa hivi mimi siwezi kwenda hivyo ujue. Mwanangu mimi ndio nimetoka ndichi hapa sina tama ukoto. Kwa hiyo inabidi kwanza tukapige miguu mirefu mwanangu tuangalie tunafanyaje nikipata mkoto afu niende. Hivyo mwanangu mimi mwenyewe nimemiss hapa nasikia mikono yote inaniwasha sijadandia shingo ya mtu mwanangu mwaka huu. Oya mwanangu mimi nabuku afu nilikuwa kinyonge mwanangu nimechukua watoto wa mtaa gani vile hata waelewi mwanangu kimwambia oya kinda haelewi. Sasa sema ninja wangu hayupo mwanangu. Sasa sikia.
mwanangu. Kama unabuku wa chukua misumari yote mwanangu, kwanza tukakinde tupate steam off tuingie mtaa. Hivyo hivyo. Oya. Oya, umba mwanangu, oya. Dole gumba. Dole. Jamani tena kashakwenda wapi mtoto huyu jamani anataka kwanza mabala yake.